Kitu moja president amefanya ambao ni kitu mbaya sana. Calling the KDF wakuje kwa barabara kupiga vijana wetu, watoto wetu. KDF kazi yake ni kulinda mipaka ya Kenya na usalama wa inji from external aggression. Sasa ukita KDF wakuja pigana na vijana ambao wamebeba matawi. What are you telling them to come and do? Na mimi niseme, I don't want to politicize this thing. Lakini niseme, mimi naamini ya kwamba kama General Ogolla angekuwa the chief of general staff leo, kama angekuwa wai leo, angekubali upuzi kama hii. Angekataa. Unaita jeshi kuja kwa barabara kufanya kazi gani? Let our military men stay in the barracks. Let the police maintain law and order. Let us have a conversation as a nation. Shida iko wapi? Tujue shida iko wapi? Sio kutuitia watu wakuja wapiga watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu. We will resist. Asante.